ODM ria. Baba ria. Baba ria. Nisema nisiseme. Nisema nisiseme. Huyu mtu anaitwa William Samoei Ruto. Siku ya leo ameshinda kuuzia watu wa Ukambani uongo mtupu. Ameshinda kuambia sijui nikikuwa president nitapata maji, sijui kijana wako atapata kazi. Hiyo nataka kuambia watu wa Ukambani ni uongo mtupu. Mtu ameishi kwa serikali kutoka enzi ya Moi hajafanya chochote na hata akiwa rais atafanya chochote. Tuko sawa? Nchi farasi ni moja. Farasi ni nani? Raila Amolo Odinga. Hizo vitu zingine sijui oka, sijui nani. Hizo tunaziita ada. Unasikia? Sisi tarehe 4 tunachukua kura zetu kujipanga kwa sababu mwaka ujao tunataka inchi badirike. Tunataka kiongozi ambaye analeta azimio la umoja na huyo si mwingine bali ni injinia Baba Raila Amolo Odinga. Nataka kuambia hivi Wakenya, mkue macho. Kiongozi ambao mtachagua mjue mtakuja kulipia miaka ambayo inakuja 20. Na mkichagua mtu kama Ruto itakuwa umeingiza inchi kwa shimo. Itakuwa umezika economy ya inchi. Sawa? Many understand? Sisi mnanunua mafuta na 134. Yes. Kitu ambaye anaongea yeye ni president, ni deputy president wa inchi, lakini kazi yake ni kuropokwa na makampeni. Ni shida ambazo zina face wa Kenya. Sasa nataka kuambia mimi na jeshi yangu yote tutaunga Raila Amolo Odinga. Asanteni sana kwa kunisikiza na Mungu awabariki na tuendelee kuombea Jacob.